hatukulizindua, hatukua tumelizindua jengo ni rasmi na kuliweka wapi, kwa sababu ilikuwa muda wake bado. Lakini sasa ni rasmi. Huwezi kuzindua bila kumpa shukurani yeye aliyefanya. Lazima urudishe shukurani kwake na sifa na utukufu, basi ndipo unaweza ukaendelea. Tukizindua kabla ya hapo ikionekana tumefanya sisi, na sasa Bwana amefanya. Tukakamilishe sasa kwa habari ya ibada ya utoaji. Sasa sadaka yetu ya shukurani, nyosha sasa, chukua bahasha yako sasa, bahasha yako sadaka ya shukurani, naomba nyosha juu pale nikafanye maombi. Chukua bahasha yako sasa, sadaka ya shukurani, inyoshe juu sasa, nataka nikafanye maombi kwa ajili yako sasa. Hebu Mungu akakutane na wewe. Sadaka hii ya kwanza ya shukurani, baada ya kuzinduliwa jengo hili, ndio sadaka ya kwanza ya shukurani. Tunakwenda kumtolea Bwana sadaka, kumwambia Mungu asante. Asante Mungu wetu, maana wewe unastahili Baba, unastahili utukufu wewe Bwana, maana Bwana wewe umetenda. Nyosha mkono wako juu na bahasha yako juu sasa, ili ya sadaka ya shukurani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba itazame mikono hii iliyo juu, ambayo ndani yao Baba ameweka sadaka. Sadaka hiyo ni ya shukurani.